Yeah, government bloggers wanasema ni clout, ni stage man. Hey, yeah, actually kuna wenye wanasema ni clout, ni stage managed. Yani all sorts of things are being said about this. So stage manager manisha umeita watu ukawaambia muact mukae huko juu ya roof. Kuna watu kwanza hivi. So tumeenda tuka nienda Kisumu. Nikaongelesha nyongo, nikamwambia nisaidie na lake. Ndakurudishia kidogo tu. Hata nikate tu kidogo. Akasema ile lake chukua hii side ya Kisumu West. Nikabeba lake, nikakuja nikaichapa. Nikamwambia sasa nyinyi I need 34 ama 80 houses zita flood. Nataka mpande juu ya nafu action. Ah, turudie hiyo tena. Really? That was a bad take. Yeah, it was a bad take. Eh. Watu wapandishwe huko juu. And you're a government blogger. An influential one. Eric asipovai for Kitty for the next elections, tutamweka hapo by force. And then they put a poll asking, would you vote for Eric ama aendele kufanya kazi yenye anafanya bila kukua kwa government? And most of the people said, yes, I would vote for him. And the others, a small number said, no, wacha azidi kufanya kazi yenye anafanya bila kukua kwa gava. So, would you vie for a seat? Are you planning? Tutavai in multitudes, Anita Soina. If you're not on the ballot, when you lisema tutakuweka by force, we are going to start talking to young people. We're going to start educating young people. We're going to start mobilizing young people. We're going to start talking and preparing young people to wipe clean the Kenyan parliament in 2027. Very few elements will remain, the likes of Babu Owino. Everybody, hafufu! Tutaimba mawimbo. Tutatoa mabillboard. Tutasimama. Tutaongelesha vijana wasimame juu kule ndani kumerot. Kuna nuka tu, ni mbaya tu. Lazima tupige duster, tuwashe, tu paint. Unaona, baada ya wacha leo nijibu. People have been asking me, iliko video zako zote for the past 5 months, hata ukifanya siku sisi, unakongomeva? Always. Because we're in a state of mourning. Yes, go look. Na sitaweka, like, I'll never put on another color. Is that intentional? No. Ni matanga. Si harusi. We are not okay. We are mourning. Kenya is constantly mourning. There are 11 people who died yesterday and today. We are mourning. There are accidents killing people every day. We are mourning. Naget. There are doctors who are out of work, so people are dying in hospitals. We are mourning. What's up, everybody? This is Kenya Online Media, your number one source of entertainment news. My name is Eve Nyaga, and with me right now, I have the one and only Eric Omondi. Na tumeona videos the whole of yesterday, you know, akienda kwa ground kusaidia watu. Mi hata sijui boat ilitoka wapi, but he was on the ground helping people who were, you know, afflicted by the floods that are really, really causing a lot of chaos in the country. So we just want to have a little conversation to tujue head space yake iko wapi, intentions zake, na maybe what we can do better, ama what the government can do better when it comes to rescuing people right now, because it's really bad. Eric, how are you? I'm fine. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Nafanya job poa sana. Asante. Sana sana, yes, yes. So, tumeona videos kadha, you know, na umesema people called you, wakikwambia, you know, kuna shida hapa na pale, na ukaweza kujitokeza haraka haraka. My first question is, ulitoa wapi boat, Eric? In such a short span, ulitoa wapi? I mean, we are not even, we are in Nairobi. Mahali penye tunaishi, hata kuna air, kutuko Kisumu, tuko Mombasa. So, what I can tell you is that we will not allow any Kenyan to suffer. So, the moment tuliona floods zimeanza, which is 1 month ago, tulikuwa tumejipanga. Hata saizi, if anything happens, see boat tu. Utaona tu vitu zinatoka. So, sisi tuko standby kusaidia wa Kenya. And that has been the most frequently asked question. Uletoa boat wapi. But that is just to show that if an individual like Eric Omondi, a comedian, can react that fast to a disaster, how much more is an entire government expected
to be prepared. Because the whole day, walienda hapo saa tisa. So my mission is to expose the government. To show people that if a young man when he's unemployed like Eric Omondi, with the least resources, I mean as I enter to a big town like Athi River and rescue a whole village, how much more the two levels of government, which is central and county government. Mimi nilikuwapo hivyo. How much more a county government or a national government? So point yangu ni, you see how prepared I was. They should be prepared a million times. Sasa hizi inafaa kukuwa na boats hivi. Hapo itiri. Si tuliambiwa last year, you know, kuna boats zinakuja because they were anticipating kutakuwa na El Nino, lakini hatujaziona. Na kuna 200 million ilitolewa. Kuna pesa pia ilisetiwa aside for that, but hatujaziona. Saizi, kuna faku kwena boats kama 50 Githurai, 20 Githurai, 50 Athi River, another 20 Ruiru, hotspots. Usingoje kesho, kutanyesha leo. Zikwetu hapo stationed. Umorganize na Red Cross. See, it's not the entire country, ni Thika. That's how you do disaster management. Kama pala Athi River, yu kitu litoka Ngong Hills. Itarudi tena. Na itarudi sasa bigger. So, ukienda saizi wapo saizi hivu utapata kuna. Hakuna hata ofisa moja. Ana monitor. So, wewe time enye ulifika hapo kwa ground. Kuna mtu yote ulipata, you know? Government, officials, anyone who was alikuwa anasaidia kurescue. Nilifika 7:30. A few minutes 7:30. Nikaka 8:30. 1 hour. 9:30, 2 hours, 10:30, 3 hours, 11:30, 4 hours. Nikaingia kwa gari, tukafunga boat. Wacha tuipatie sasa 12:30. Tukutoa boat huko ndani kuifunga. Eriko kusalamia watu, kustart gari, 5 hours. Hata polisi tu wakusimama tu. Hata anyone from the county. Wacha hata sasa national. Mpaka sasa nilikuwa natoka na gari yangu. Kuna hata moja. That's sad. Hata after ni post. Nikuwa na wakol. Government come. Hakuna. Imagine. Nianza kuwa na vitu 3. Na mi naishi wapi. Naishi mbali sana na Athi River. Naishi mbali sana na Athi River. Naget. So, it is a sad situation. It's a sad state of affairs. Kenya is not okay. The nation is not okay. Kenya is sick. Kenya is very sick. Kenya ni kama iko na terminal disease. Kenya ingekuwa binadamu, angekuwa kwa deathbed. Na sisi lazima tu resuscitate. Kenya is hungry. Kenya is tired. Kenya has no shelter. Kenya has no. Kenya is naked. Kenya is poor. Kenya is malnutritioned. We are in a state of. Unaona, baada wacha leo nijibu. People have been asking me, "Eriko, video zako zote for the past 5 months, hata ukifanya siku sisi, unakongomeva?" Always. Because we're in a state of mourning. Yes, go look. Na sitaweka, like, I'll never put on another car. Is that intentional? No. Ni matanga. Si harusi. We are not okay. We are mourning. Kenya is constantly mourning. There are 11 people who died yesterday and today. We are mourning. There are accidents killing people every day. We are mourning. Naget. There are doctors who are out of work, so people are dying in hospitals. We are mourning. Graduates are unemployed. We are mourning. We are in a funeral constantly. We are not happy. We are sad. We are depressed. Kenya took on a depression as a nation. The government has achieved something that's never been seen in the world. A country that is depressed. Tuna need therapy. America ikuja tunambe ni aje buda. Kuja unataka hug. To hug. Ama Tanzania. Okay, so ukisema we are depressed. We are in a bad state. So whose fault is it? Is it the government? Ama it's our fault as Kenyans who put these people in place? No. In power? It is the government's fault entirely. Because they lied to us.
si watuambia huyu mama mboga, unamaanisha huyu bodaboda. Yani tukiingia pale tuinue wote, bottom up. It's not our fault. Nikademu, yani nimekukatia yani, hivi nikaongeza box, nikakudanganya. So hii nyumba ni yangu, ndakubaya gari, alafu ndakupeleka Maldives, alafu kaingia box. Hata tukapata mtu hii. Alafu gari ya lezi nyumba si yangu. It's a scam. It's a scam. So I don't blame Kenyans. But Kenyans must learn from their mistake in 2027. Speaking of, you know, it is the government that, you know, has a problem. It's them we are to blame. So there was this poll that was put up yesterday by Nairobi Gossip Club, you know. Wakisema Anita Soina alisema Eric asipovai for Kitty for the next elections, tutamweka hapo by force. And then they put a poll asking, would you vote for Eric ama aendele kufanya kazi yenye anafanya bila kukua kwa government? And most of the people said, yes, I would vote for him. And the others, a small number said, no, wacha azidi kufanya kazi yenye anafanya bila kukua kwa gava. So, would you vie for a seat? Are you planning? Tutavai in multitudes, Anita Soina. If you're not on the ballot, when you lisema tutakuweka by force, we are going to start talking to young people. We're going to start educating young people. We're going to start mobilizing young people. We're going to start talking and preparing young people to wipe clean the Kenyan parliament in 2027. Very few elements will remain, the likes of Babu Owino. Everybody, hafufu! Tutaimba mawimbo. Tuta toa mabillboard. Tutasimama. Tutaongelesha vijana wasimame, juu kule ndani kume rot. Kuna nuka tu, ni mbaya tu. Lazima tupige duster, tuwash it, paint. So, that's not the conversation now. But that's where the problem comes from. Ishi yote tuko nayo yote inatoka parliament. Hao ndo walipitisha finance bill. Inatoka kwa leadership. So we'll not avoid that conversation. Because if we avoid it, tutarudi 2028, itakuwa worse. Sasa floods, zitakuja 2.0. Kama venye iPhone ukuja 15. So floods zakuja. So we must uproot. Na mi usemanga, older people are to wisdom. Younger people are to strength. If older people don't use their wisdom to uplift the younger people, the younger people will use their strength to uproot the older people. So you're saying that in 2027, we want a parliament, we want a government that ikona more of young people. Not necessarily young, but new. Young sounds good, I like young. Because unajua, hii generation ya Orezo, ya President Ruto, na Mudavadi, na Wetangula, na Rigathi, wamekuwa since siku za Moi na Kenyatta. Hii generation yako, Eve, na yangu, na Gen Z, is the only generation that will revolutionize, revitalize Kenya. The thinking of Nyayo era has to end with President Ruto. And Kenya must have a new face of leadership. Watu wa TikTok au muna wadharau. Au ndiyo saizi Gen Z wanajua world inaenda wapi. And they might even empathize and understand. So we need a change of guard in leadership. Okay, so when I was going through comments za hiyo poll yenye ilikuwa imewekwa, there are people of the opinion that, you know, Eric akiingia kwa gava, aki ata change. Initiative yake ya sisi kwa sisi, ni kama itapotelea, ni kama watu wakiingia kwa gava, they change. So would that happen? You know, Mike Sonko is one of my mentors. He's the only politician mwenye alikuwa senator akakuwa Sonko. Akaongeza volume ya kitu alikuwa anafanya before. Akakuwa governor, akaongeza volume mpaka katolewa. I believe that the next crop of leaders must sign
a tangible physical document before they are sworn in that says if you opened your mouth and said, I will, if you. It happens in South Africa. Na ukose, the people watakutoa. Iko kwa, umesign, iko kwa law, to my amend. That way, people will be held accountable. But huku kwetu ni free for all. Wewe, mimi nikiingia, wamama wote, nikiingia, nitaleta fereji kwa nyumba, ukifungua fereji, inatoka na samaki. Fereji ingine ukifungua, inatoka na maziwa. Mimi ukinichagua, stima itakuwa free. Tuko nayo clip. Nakupatia 3 months. Wapi fereji aitoe maziwa. You still say that not your power. There's not that provision. Trevor. Atuna hiyo power sahi. Una get? Stima kwa imeenda. Atuna hiyo power sahi. Una get? So we need to find a way. Like if your parliament, mina ona, tutafute do, tujenge ingine. Tujenge ingine. Tutoke hapo. Ama tushike Nganga, Uwur, Ezekiel. Sijui tufanye nini. Tuende hapo, tuyombe for 1 month. Itakase. Tuitakase. Kuna kitu hapo. Something is off. Siku kingia nini na kufanyikia. Siku tu salafu kingia hivi. Hata mijuzi nilipeleka play 75K. Nini? Hai, nikaisikia, nikarudi. We need to do something about accountability. Our leaders must be accountable. You cannot just be lying and getting away with it. You cannot finish 5 years. We'll recall you. It's called recalling. So atakuwa careful na vitu wanasema. So talking about accountability. Yeah. Unaongeza zingine by the way. Yeah, zinakuja boats zinakuja. Unapeleka which areas? Tunapeleka boats kwa hotspots. Tunapeleka Islands ni Ruiru, Madare na parts of Kahawa. Thika, Athi River na tatu siku hapo CBD. Na pia tuko na mkokoteni tatu tumehaya. Kuna mali hapo tao nimeona watu mtu amevaa suti but ofisi iko pale bike lakini hapa haezi pita. Ni mkokoteni tu. I'm curious, you know, when people see you doing good things, you tend to kupigwa vita. Is anyone in the government anakupiga vita ama wanakusupport and saying that Eric, kuja hapa, let's sit down, let me give you some money, ongeza more boats, wacha tuongeze. Wewe zenye unaezeka, kama unaezeka 10, acha nikuongeze, we put 30. Have you had a call like that? I hope they wanakusikia. Si hatuna vita. We just want Kenyans to be helped. Why can't the government help and also support those who are helping? Sasa ukienda kwa Twitter jana tulikuwa tuna trend hapo unaona government bloggers matusi. Wanasema ati Eric Omondi went to nakwangaje? Ati yo maji ni so shallow. I'm like wanasema maji imeku haijafika iko ni shallow. Ni shallow tabut. I'm like, have you even watched the video? So wala watu kujua mabati ni actors. Yeah, government bloggers. Wanasema ni clout, ni stage man. Yeah, actually kuna wenye wanasema ni clout, ni stage managed. Yani, all sorts of things are being said about this. So stage manager manisha? Umeita watu, ukawaambia, muact, mukae huko juu ya roof. So, watu kwanza, Eve. So tumeenda, nimeenda Kisumu. Nikaongelesha nyongo. Nikaambia nisaidie na lake. Ndakurudishia kidogo tu. Hata nikate tu kidogo. Akasema ye lake, chukua hii side ya Kisumu West. Nikabeba lake. Nikakuja nikaitapa. Nikambia, sasa nyinyi, I need 34 ama 80 houses. Zita flood. Nafisa nataka mpande juu ya. Nafu, action. Ah, turudia hiyo tena. Really? That was a bad take. Yeah, that was a bad take. Eh, watuwe wapande juu yoko juu. And you're a government blogger, an influential one. So what you're saying, you're not
au toki ile kwa mondi. Unatoka at river. Sio mimi unanitoka. Ukisema ni stage manager, sio mimi unanitoka, unasema wale watu wako kwa juu wa mabati muachane nao. Ni actors. Si mimi niko sawa. Mimi naenda home nilale. That's what you're saying. You're saying hiyo kitu ile kwa mondi ni stage manager. That is sad. Very sad. Very, very sad. Ile asakaja, walisema ni stage manager. Sakaja mwenye alisema. Ati ile ule mama alikuwa analala chini ni actor. So nikauliza, na hiyo, sasa nililipa kanjo. Hata unajishoot kwa leg. So you're saying iliko analipa kanjo wako wa act. So inamaanisha hata hiyo kanjo sasa hata ni wasi. Paka unalipa na comedian sasa. Does that make you want to stop doing what you're doing? Ama does it give you the push kuendelea kufanya? It means government are noticing that they are missing. And so they are fighting to cover up. So it's working. Wakinyamaza, I'll be very worried. I'll be very worried. Ati wanafanyanga interview na kuna mtu watch. So that's I would be heartbroken. Broken. Yes. So I would be very heartbroken kama singe tukano na watu wa gava. I would be very sad. So it gives me more motivation to go on. So as you were rescuing people yesterday, you know, you have a family, you have a daughter, you have a wife. So Mama Kaila ako tu nyumbani, anaona picha za bwana yake ako huko anang'ang'ana na floods, na anasikia watu wanakufa, people are being washed away. Like how is she feeling knowing that kwa ground unasaidia watu and you're also putting your life at risk? Like say if something happens to you, they will be left by themselves, you know, which is also very sad. So first of all, me, I'm a believer in God, and we are not going anywhere. We are under the covering of God at 24/7. Yesterday, let me tell you this story. Yesterday, when I got to Athi River, I didn't take time to assess floods. I just got there, Toa 20, and I started, very dangerous. So I didn't notice that hizi maji zinaenda kwa river. So there are houses, there. So sisi tunaenda tunatoa watu hapa, tunaenda pale. Kumbe if tunaenda towards river iko pale. So pale katikati kuna maji inafanya hivi. So ikikuja boat inaenda. So kuna boy alikuwa na shout pale. Sema riko msiende hapo, siko namsikia. Yuko kumbali. Tuambia tunakuja. Ni mtu anakuambia anga unadani ako impatient. Wewe tulia, anapoi nini? So tukafika mali hivi. Nilikuwa nafanya hivi, but boat inaenda hivi. So boy moja ndakaona pale, ni beginning ya river. Juu tunaona bridge huko, ile bridge ya penye Mombasa Road. Jana kulikuwa na disaster kubwa, singekuwa nimekaa hapa. Ni Mungu. Hiyo boat, sasa tunapeleka hivi, inaenda hivi. Tukaenda, tukagonga nini ya, nika fence, ni mbao. How that boat went through that, ni kama hii, kanini badala kuenda hivi. And me, I can swim. But that water, it doesn't care if you can swim. Kuna rocks, na pia na fall. Na most of the people in the boat are easy, so kuna mama hapo. Ingekuwa disaster. Sasa gavana angenichapa mo. Erikomodi na kimbele mbele zake. Na kuweka watu in danger. Na kawaua. So God protects us. Every day we speak to God before we leave. Everything you see we do, it's God who is leading our paths. It's not a recommend. So we are covered. And so we will keep helping Kenyans. My daughter is blessed. She's ako safe, and she's the one I'm fighting for. Juu nilikuwa na fight ya watu before, but tangu nipate mtu huyu nimeongeza volume kidogo. Juu nataka by the time anakuwa conscious anaanza kuona Kenya iko sawa. Sitaki a grow in this depression. This sad state. Hiyo story umenipea sasa. Uliambia Mama Kaila jana na alireactaje? Chapa sasa. Yaani si ndio umeambia wa kwanza hata hukumwambia jana? Sasa namwambia aje? Sasa atakubali nitoke kesho? Vitu mmoja Mama Kaila ona kwa Instagram kwa Kenya. Guy, au kwenda meeting? Bits get a joke na babe, si joke. Tunasaidia watu. Aya. Juu sikumwambia. Amepita hiyo boat hapo. Akisema hii ni nini? Mwambia tulia. Awe wacha, huku mwambia ni ya kazi gani? Alikuwa najua ni ya floods, pata najua ni ya Nairobi, ni hapo tao. Najua ni ya activism, kumbe ni ya kusave. Hata mimi siwezi kubali uende tena. Exactly.
Anyway, that's very, very, very noble of you. So, your initiative, Sisi Kwa Sisi, you know, if, because at the end of the day, kuna watu wanasema, Eric Omondi, hizi vitu zote zenye anafanya, he's just preparing us for the seat that he's going to vie for in 2027. And if you were to get to that point, would Sisi Kwa Sisi come along with you, ama utaiacha? Sisi Kwa Sisi is part of me and it's part of Kenyans. Forever. Because now we don't trust the government. So the insurance. The insurance, a fallback. Whether we go get into leadership or not, Sisi Kwa Sisi will forever be there. It will always be there. It is the only hope for Kenyans. It is the assured insurance for Kenyans. It's the only place Kenyans can run to and be sure watapata help. Sisi Kwa Sisi will go beyond and already has gone beyond Eric. You know, I used to think ati mimi ndo na run Sisi Kwa Sisi. We. Nani wana run? Wa Kenya. We. He? So, mimi nilikuwa na kiburi nikijua Sisi Kwa Sisi ni ya Eric Omondi enda na we. Wali ni de kwa nani wekanga straight. How do they do that? So, kuna siku nili post mto ya kikross bridge. Ilianza yote mbona nikaleta siku si yangu ni ya wa Kenya. Post mtu wake cross bridge. Ule ile bridge tulijenga. Anaitwa Kibuto. Nika caption nikasema this is wrong. The leaders in this region are wrong. This child, we will bring her to Nairobi. We will pay her school fees. We'll start a business for the father. She will never cross that bridge again. She will go to university. We'll make sure we change her life tomorrow morning. Send money, I'm going to pick her. Wakanambia kupiku, kuna watoto pia wana cross your bridge. Yeah. How about those children? Wananiambianga, Eric, we're not sending any money. We are building a bridge. It's more okay. My next post nasema, I'm sorry guys, let's build a bridge. Wale tuma pesa tukajenga. Wale tuma kama, sasa ukitoa mtu na watoto wengine. So nikaanza kuona kitu si yangu. Kenyans own Sisi Kwa Sisi. Eric Omondi is just a mediator between Kenyans and a needy Kenyan. Mm. So, do you feel like Kenyans hold you accountable when it comes to Sisi Kwa Sisi? Kenyans hold me accountable. And the reason Sisi Kwa Sisi is working, it's because of one thing. Money is very sensitive. That is the wrong English word. It's extremely sensitive, especially in Kenya. Any moment you're asking Kenyans to send money, it's sensitive instantly. So number one, we have one rule. It's because this money is sent to the victim. Period. Like there's no money that comes directly to M-Pesa ya Eric Omondi. That's why Sisi Kwa Sisi is successful. It's been here for 7 months and it's getting bigger. Accountability. And Kenyans know, jinako ya M-Pesa ni? Evelyn? Nyaga. Nyaga. Kituma naona Evelyn Nyaga. Sasa nikienda live na wewe nasema, tusaidie huyu mrembo, abai nini? Watauliza, name, number. And they want to see Evelyn Nyaga. Sometimes they don't even want to see your mom. At sent to the mother called Margaret Nyaga. Sema, kwani ana simu? That's why it's working. It's a formula that is foolproof. Na mimi pesa, nimefanya vingine nao my YouTubers. Walikuwa wananishikilia angalau. Hiyo pesa naiogopanga kama nyoka. Ati ile Nyaga ametumiwa. Ati unieke fuel. Ah, niko na fuel mimi. Unikwambia sina fuel. I take this money so much. Trevor, tunamalizia. Sasa hauna hata nini? Hauna token, na hauna nini? Hauna backup. Show them lights. Plus in the light. No, okay, ulikuwa unasema hiyo pesa unaiogopa sana. Hiyo pesa hata shilingi. Nasikianga bidi. Because that is the success of Sisi Kwa Sisi. Do you know tumefanya 68 cases?
ambia Trevor muanze kuenda one by one, mfollow watu wote. And by now hiyo pesa ingekuwa imeguzwa na anyone. Ai, si unajua kwa Kenya ingekuwa imelipuka. Okay. So as we wind up, is there a plan? You know, our watu wenye umesaidia kwa sisi kwa sisi. You know, for example, let me use this case in point. There is this man mwenye ali mtu alikuwa anampiga vita kwa sababu alikuwa na deni ya 100 shillings, right? Mkaenda ukastokia duka, and now he has his own business, ataweza ku sustain mtoto wake, right? Like, do you follow up kujua kama huyu mtu is he doing justice to this biashara? So the other thing, thank you, the other thing that imefanya sisi kwa kubwa ni follow up. Tunakuanga na intro, body and completion. Intro ni sasa tumeona story kwa Kenya Online Media, si ndio? Tumeona story, nikaweka hiyo ni intro. Body ni hiyo ku collect, conclusion ni hiyo duka. Follow up is the most important part. Before follow up, tukikurezia Evelyn Nyaga 1.3 million siku hizi, wewe uzikuza hiyo pesa, tukupea 300k, 1.9 tuweka kwa bank. Na hiyo bank itaambia huyo manager, huyu dema sikuja hapa kutoa dona, akikuja mnipigie. So ndakuuliza hivi pesa ni ya nini, lazima uniambie ujustify, sema mpatie for at least 7 months ndio hiyo pesa isiende. But then we also follow up. In fact, we want to do a documentary. You see, kuna wale wenye stories zao hawana success stories out of the 68. Sio kila mtu alienda akakuwa successful, but majority wako sawa, na tuta follow up na wale pia wako successful sana. We'll see how we can help them if we can. But we'll also a documentary of all the people, Kenyans, sent money to help. We are being accountable to Kenyans. Muna kumbuka ule nini? Muna kumbuka bridge? Muna kumbuka ule tulijengea nyumba? Muna kumbuka ule dema alifanyiwa kidney? Ndiyo huyu. Aki sikuizi yako class 8. Nini? So that Kenyans feel like, yes. We feel like, hey, tutatuma mo. So Kenyans want to see ule mtu, ule rasta watika, bingi. Anakuangaje Eric. Na ule mtoto tu, na ule Evo. So also need to give them accountability. Ndo wasikie, next time kuambia tuchangie huyu, wanasema Rico tumeona, our work, or our contributions helping people. All right. Are you planning to have an office, you know, watu na work now? Like a structure? No, not yet. Maybe in the future. For now, structure yetu na work. Wazungu wanasema, if it ain't broken, don't fix it. Tunaonanga, kuna shida. Siniko na Instagram yangu. Na post? Huh? Na post? Wakenya wanamtumia, tunaenda tunamsaidia, ina work. Tukianza kufunga ofisi saa hizi utasikia yes come. Wakenya wajua Wakenya. Sasa sijafungua pay bill. Juu utaanza kusikia hey, hiyo pesa inananga kwa sisi. How do we know it's accounted for? So tuko sawa sisi. Hataki ofisi, hataki structures. Structure yetu ni ako na shida, namba yake ndio hiyo, jina yake nani, mtumieni. Amefika ngapi 1 million? Aleta pesa yake kwa bank, fungua duka. Then we follow up. Right. So ambia tu Kenyan something, you know, especially in regards to flash floods sai and the current situation. Na pia kwa wenye that have been coming in kukusaidia ku support the Kenyans and your initiative. Mine is to say thank you to Team Sisi kwa Sisi for everyone who sends anything. You change lives, but most importantly you save lives. God bless you. Make sure sisi kwa sisi, the spirit is the person next to you. Juu pengine uko Kitale, uko Mombasa, so anza na neighbor wako. Hiyo ndio spirit ya sisi kwa sisi. Mpatie unga kama ana, mlipia tokens kama ana. But thank you guys. Sisi kwa sisi is basically us for us. We are on our own and we are then solving our own problems. So God bless you, Team Sisi kwa Sisi. Let's be careful out there with the floods. If you have any emergency, please don't hesitate to seek for help. Saizi wa Kenya wakana mbangu siyo natuanga hapi. Call us, DM us, message us, we'll come to your rescue. So thank you so much, Eric, for taking some time to talk to us. Asante sana. We appreciate it. And all the good work that you're doing, uzidi kuongezewa. Yeah. And congratulations, unafanya job poa, endelea hivyo. Thank you so much. All right, so guys, we have heard from Eric Omondi. You know, let's continue showing him love, support through the initiative. Na vile amesema, in case of anything, you can contact him. All right? And tupatiane flowers.
when people are here, si kungoja taimenyo ameondoka. So Eric tumempatia flowers zake. Okay, anyway guys, thank you so much for tuning in. See you next time.